Karibu tena katika channel hii. Leo katika video yetu tutaenda kuangalia jinsi ya kucheza tatu mzuka na uweze kushinda. Kama wewe ni mgeni wa channel hii, usisahau kusubscribe ili kupata update mbalimbali. Tuanze jinsi ya kucheza tatu mzuka. Utatumia app moja ambayo inapatikana Play Store. App yenyewe inaitwa Pick 3 Generation, ambayo ndio hii hapa. Pick 3 Generation zipo nyingi, ila zipo zingine zinauzwa, ipo nyingine ni bure, ila inayotumika ni hii hapa. Hii hapa inauzwa mpaka hapa, mimi nishai download. Nitakuelekeza pia jinsi ya kudownload app hii bure bila kuinunua. Tuende pamoja jinsi ya kutumia app hii. Utakuja hapa kwenye app, utakuja hapa hapa, utaandika namba tatu za draw iliyopita. Ngoja tuangalie ni ngapi. Tukiangalia hapa, tatu mzuka draw iliyopita, ilikuwa, tutaanzia hapa ili tuweze kuelewa zaidi. Tutaanzia hapa kwenye hii 2, 4, 4, tukuja utaziandika hapa, utaandika hapa 2, 2, 4, 4, kisha utabonyeza hapa tick. Utaona utachagua hapa, kuna namba pembeni huku, utachagua namba kumi hapa. Kaya tuone jibu limekuja 3, 5, 4. Ngoja tuende kwenye matokeo yote ya tatu mzuka tuone ni ngapi. Hapa ni 3, 5, 4, hapa namba 10. Tuende kwenye matokeo yetu, tunaona ndo hii 3, 5, 4. Ngoja tukatafute hiyo nyingine tena, unakuja tena 3, 5, 4, unaiandika hapa, andika kwenye app yetu 3, 5, 4, naandika 3, 5, unaandika 4, kisha unapiga tiki. Ushapiga tiki tena, unakuja kuangalia kwenye namba 10 hapa, na imekuja 4, 6, 4. Kisha tutakuja kwenye matokeo yetu tuangalie, je, hii 6, 6, hii 4, 6, 4 ndo yenyewe. Tutakuja hapa tuangalie matokeo, taona ni 4, 6, 4. Sawa, mpaka hapo. Kwa kutumia app hii utaweza kula namba 3 au mida mingine namba zote. Pia kuna app nyingine ambayo unaweza ukatumia tena kuchezea tatu mzuka. Hii app nayo inapatikana pia Play Store. Hii app inaitwa Pick 3. Pick 3 Lottery Production, ambayo ndio hii hapa, nayo pia hii inauzwa, hii ambayo ndio hii hapa, hapo ndio hii. Utai download hii hapo, Pick 3 Lottery Production, kisha utabonyeza hapa open, kisha utaifungua, utabonyeza open. Kisha ifungua, itafunguka hivi ndio inafunguka. Kisha
Ni hapa nilikuwa nishaandika draw zilizopita, nitazifuta ili nikuoneshe jinsi inavyotumika. Ukishazifuta hapo, utakuja utaandika hapa, utaangalia draw iliyopita namba zilikuwa ngapi ngapi. Mfano nitaangalia draw iliyopita zilikuwa ngapi ngapi, nitaangalia hapa. Mfano nianzie hapa kwenye 618, nitakuja nitaiandika hapa, nitaiandika hapa 618, nitaandika hapa 618, kisha nitabonyeza hapa save, nitasave hivyo. Kisha save hivyo, tutakuja tunaandika nyingine tena, tunaangalia nyingine ni ngapi, tunaangalia nyingine hii 569, tunaandika hapa 569. Bonyeza hapa, hapa imeleta 695. Ngoja tuone kwenye matokeo yetu 695, 695. Tukienda kwenye matokeo yetu hapa, tunaweza kula namba mbili, kule imetokea 695, hapa imetokea 856. Pia unaweza ukaiandika tena hii, unaweza ukaiandika hii 856, kaja hapa tena ukaiandika 856, ukaiandika tena hapa 856. Kisha andika tena, utasevu, utaona matokeo yaliyokuja ni 658. Tukuja hapa kuangalia matokeo, unaona tena hapa 658. Hapa tungekula tena namba mbili, kwa sababu ya wewe, tujaribu tena hii 560, tuone kama itatokea hii 560, 560. Kisha nitasevu, zilizotokea ni 658. Nikija kuangalia huku kwenye draw yetu ilikuwa ngapi, kule imetokea 658, hapa imetokea 655. Mpaka hapa tumekula tena namba mbili. Haya, mpaka hapo tumemaliza jinsi ya kutumia app hiyo. Tuende jinsi ya kudownload app, kuzidownload hizo app bila kuzilipia. Unaweza ukaingia kwenye browser au ukaingia Opera Mini. Nitatumia Opera Mini, nitaandika hapo kwenye Opera Mini, nitaandika pick three hotel, pick three hotel, a pick three generation. Taonesha kwa hapo moja kati ya zile nilizoonesha, pick three generation. Pick 3 generation ndio hii hapa, pick 3 generation.
3 generation. Kishamaliza kuandika hapo, utamalizia kwa kuandika APK, APK ili uweze kuidownload bure, uta search. Ukisha search hapo, utakuja hapa. Ukisha kuja hapo, tunaiona ile hapo ndo hii, kisha utabonyeza hapa download APK. Ukisha bonyeza hapa, itaanza kudownload mpaka hapo. Nadhani tumeelewana. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Asante.